wameweza kufadhili madarasa, wameweka maji, wametengeza maternity, wamefanya solarization na kadhalika. Sisi twasema asante. We are saying thank you very much for having worked with us since 2015 to date, working with the late Kamoti and working with our area member of parliament for what you have done since. Jengo hili limewekwa hususa kwa sisi kina mama. Tuzae mahali pa kuheshimika. Tuna madaktari, ni shukuru mstahiki gavana wetu Gideon Maitha Mngaro. Katika riwaza yake nini mwenye mwailewa. Kweli riwaza yake ni mambo kumi. Lakini mambo manne wameweza kuyapa kipaumbele. Yakiwamo afya, ambayo ndio maana tuko leo mahali hapa. Na mambo ya elimu. Mambo ya maji. I'd like to thank the Bwagamoyo Dispensary Committee, sub-county health officers, to the whole Queens crew who are here working to make this possible. If you got through this beautiful building, you can see the amazing work that they've done here. Hii maternity imejengwa. Inataka tuone watoto wanazaliwa bale. Na idadi ya watoto kuzaliwa, utafiti umefanywa hapa Mwawesa na Bwagamoyo na Mwarendo hapa. Niwaambie nziwaambie, idadi ya watoto wa kuzaliwa imepungua sana. Na nilikuwa nikiambiwa kwamba ni sababu hakuna maternity. Hivi maternity imejengwa, mtazao watoto nyinyi. Kazi endelee, siendelee. Kazi endelee, siendelee.